Kenya imezindua mpango wa kukabiliana na changamoto ya takataka za kielektroniki zikiwemo betri kwa ushirikiano na tume ya kimataifa ya bidhaa za elektroniki ili kutunza mazingira. Mradi huu umegharimu uwekezaji wa shilingi milioni 58 ili kubadili betri na takataka za kielektroniki kuwa rasilimali zenye thamani. Kadhalika hatua hiyo inalenga kukuza uchumi na maendeleo endelevu katika miaka miwili ijayo.